ndoto. Eli akamurangeria. Akabora. Samuel mwanane. Ukipendwa na Mungu akaitika. Naonda. Eli akamuboria. Niki onanene agatebetie. Ikio monene agatebetie. Tombisagento. Elimo. Bwana asifiwe. Ile na bono 3:1. Paso amewani yoka. Wani era yoka. Omwana oli Samuel. Bwana tuachira so bwana kile Samuel ya okina alikuwa mtoto. Akaba okora emere maso bosi bwa manene. Inseyo watenneli. Weli. Asama dukalia. Ningana. Yambanane. Diria arenge. Okwana mono. Na amaroro obali tarenge. Konyore kana. Otatiga. Okoma. Tigera. Baba katika jina la Yesu. Nashukuru kwa sababu ya neno hili. Muda mchache tunaenda kutumia. Lisiende kwingine ili neno. Bali likutane na mtu anayekae kaluni siku ya leo. Asiende kulingana vile alikucha. Bali aende akiwa amebarikiwa. Mungu wetu tunatamani kusikia sauti yako. Tusisikize masauti ya manabii. Bali tusikie sauti yako. Na tukue katika madhabahu. Yale uliyotupandia katika jina la Yesu. Baba nakubariki. Na kushukuru maana utalitumia ili kila mmoja abarikiwe kwa jina la Baba la Bwana la Roho Mtakatifu na kwa jina la Yesu na maana yake. Point na bayemo. Point ya kwanza. Nyasaye akaba ole na Samuel. Mungu akawa akiwa na Samuel. Kinakuwa Samuel ilikuwa lengo kuya. Kwa Samuel ilikuwa kuzuri. Samuel ni la hena ne tuwechi asinya zae kalenda ya mina. Samuel alipatiwa kwenda mikononi ya Mungu akiwa katika tumbo. Ana nigare bomo bomba. Ana alikuwa ndele to antegaria. Ana nigare bomo bomba hapo anapata watoto. Hapo anaza. Bora ndele to ni kupiaga. Anataka usikize vizuri. Ana huyo. Huyu hana. Nigare ngese ya Eli. Wakati alikuwa chini ya Eli. Ana nigare bomo iboli o Samuel. Ana alikuwa ni msasa wa Samuel. Atara ibora Samuel. Kabla ya kumsasa ingarengese ya matabau areli. Alikuwa chini ya matabau ya Eli. Eli nero kubanderete. Eli ndiye alimtabiri. Akamote nigenda umirane. Akamwambia nenda ukutane. No kuanja kwanya sai. Na mchizo wa Mungu. Na nonyoro mwana. Na utampata mtoto. Nenda kietambe ana nigare usturago. Wakati mrefu ana alikuwa amepiga. Uwe chanda mono. Alikuwa anatisumbua sana. Ese ni chalo ose kuna mwimo yu mwago. Sebabu alikuwa anachekwa na mkarengi. Lakini ya zene cho ana. Lakini sababu ya akwata ni damu na matabau. Alishika na matabau. Kama ni ulero. Anataka msikize leo. Alipokuwa na utanga tanga jikanisa. Wenye mnaranga nanga makanisa. Alipokuwa na kwa mwasa wa mbisi. Wenye mnyana mlango wa kisiri. Kwa kumwelewa tena nyeti. Utakufa bila kitu. Akwata nena ana itanga. Anataka mshikane na ana. Ana zala ibora Samuel. Ana kabla ya kumsa Samuel. Ayo angerataka kwa nyora Samuel Eli. Mwenye alifanya akapata sababu ni Eli. Eli nero musalete. Eli ndiye alimwombea. Wakati ya walikuwa naingia kwenye kaa. Kuna maono mwanga ili wacha mwani mkuroli. Kama wakati sasa mnaza kuja kwa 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 kwa. Chisa chiyota kareti. Ile masaa nye uchi. Chika wajabala ili wako na kona. Wakati ya kina wame kwa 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 alikuwa anakwenda nyumba ya tata. Anakuwa anapenda kwenda katika nyumba ya baba. Kama yetema hindu kilimo. Hapo anajua kwa masiku mengi. Au mera neno mosomo tata. Atakutana na mtumishi wa Mungu. Sema ni mosomo ya tata kutoka. Sababu huyo mtumishi anafanya kazi. Kama neema hindu kilimo. Lakini kama neema ya si. Hapo kilimo ni glory. Hapo anamkia asubuhi pa. Hapo chakolera tata. Anakuja kumulilia. Akajoro mosomo karama dawao. Akakutana na mtumishi kiongozi. Mosomo kama bori ana. Mtumishi akamuliza. Yoko na mnomo toti.
kuanzia safari ya kwanza moja baada ya yupo na kwa nini nyumba ya tata anakaa kiendelea kuingia tata legia umeamua ni msela kaboko na kuenda anakaa kiendelea kuingia ageruza ninao kungu waliwa isiko anajitoa na wale wanaoona na kuingia tena isiko wewe anaenda na kuingia baba na isiko ageruza na nia anajitoa huko ageruza na nechi ndoje anajitoa na mimi kwa baada ya umeona kwenye walikuwa na pasa ageruza na nechi sauni anajitoa Wacha kuwa kama wanawake wanaanguka kwenye suluru.